lazima watu. Jeni ni mimi nasema. Tonya kama to. Kifo lazima tufe. Kodi kaingo. Kama una mbegu. Mwana loke lembele katoduma. Ile kue ile matawi. Nyaki kome. Lazima utapanda. Eko biruguo. Lipo itatoka. Kaino ganda katoduma. Kama ni ile maragwe au maini. Emo mio nyaka watu. Lipo lazima tukufe. Bwana Yesu asifiwe. Emo mio nyaka watu. Lazima tukufe. Tokata kama toka mara. Hata kama tumekufa. Chunywa ma ee. Nafsi yetu ya nani? Tomondo bio neje. Ufanye mbona Yehova. Tonena ma neje Yehova. Niona tu Yehova. Kali tinga mewa. Kama kuna mtoko huko. Mapogo legili. Habari na kumtofautisha. Wacho ni ya. Nasema kwamba. Ani. Maana ni. Chunywa mbona bio neje. Nafsi yangu ipate kuona Mungu. Kata kabe matek macha. Kama napita ugumu kiasi gani. Mama wacho na yugunonga. Agali nasema alipo kakata kauli. Wacho ni ya. Akasema kwamba. Ongea wacho. Hakuna jambo. Kaka nabii unaona. Jizi nilikuja bure. Kaka tunaona. Niwe nitarudi bure. Mama wacho ni kana mkata chana. Agali nasema kama alizimita kwa. Naomba tena mwana yanya. Hapo jaribu kutusi Mungu. Chunywa mbona mimi na sasa hivi. Alikuza tu Mungu. Kujiriko anandalo. Jesus fundishe kwa sababu wa. Katini ni wote muone. Tabona anatembea katika ichi. Kujiriko anandalo. Fundishe kwa sababu wa. Katina ni kadebe. Kama unapita kwa uzuri. Kujilikuwa ndalo. Fundishe kwa sababu wa. Katika de machungu. Kama unapita kwa machungu. Kujilikuwa ndalo. Fundishe kwa sababu wa. Tukikumwona na kabulu. Leo tunaona leo. Kile kiki mami wa kama ni Roma ni yani. Ambaye tunaambia Mungu ya kwamba. Kujamana kwa ndani. Nisifundishe ni sababu wakati. Nipe chana ino kasundu machungu. Wanake naona nasongea karibu. Ni kama dwa Roma 200. Mimi nataka karibu niingie. Umemagini ngiki makana. Na yote yanapita. Hapo ndio ngi huo tu. Unaona baki unatenda. Naona yenye ngi manyi. Utafakari. Chimbi manyi chitu nyingine. Yaani maisha kwa Mungu. Nipe chao kale machungu. Wanake wakati tayari meona. Nashukuru Mungu. Wema Yesu sana. Hapo nanya saero. Nashukuru Mungu. Mimi wakili. Ambaye ametupa nafasi. Mwana wa Mungu mwachia sai. Pate kuna kwa Mungu. Kata teka. Hata kama ni ngumu au rahisi. Kata lit kata chalona. Chungu au kiasi gani. Nyingi Yesu Kristo mwenyewe. Jina la Yesu lipate. Waruma. Tuiloke juu. Mwana mtie na sai magima. Mwana wetu Mungu usema. Waboni yero kama ndio diamoni. Na tumeshash prende jioni. Misekelo nyake die watu. Hata tayari binti kati yetu. Na sai darani. Mungu hii boma. Kelie kwa mapinyo kwa mchi. Na tamaa na wewe ulimwengu Yesu kala. Kelie ocho makele. Hata ile umbembelezo mzuri. Na sai familia hiyo pia. Hayo mtaniwa wili. Aje hawa na tayari. Mwana roho Mungu. Wanu wa yuatili. Sai tunakuombeleza. Chukua juani. Sisa kodwa ngo tebo. Agoni yelo kama ile kudisha shukrani. Yowacha maneno wakati ilweti. Wajambo marafiki zetu wengi. Cheno ni podo wakati ilweti nyasa. Hata kwa ile pango tumeka mkono ni wako. Akato mama Belinda kwa mama Belinda ndio. Mama Belinda mkono ni wako. Akato Brian ni baba ni mama ni wako. Ni baba yake, mama yake mkono ni wako. Akato mama Karen ni mtu kifamilia. Mkono ni wako yeye anafikiria wako. Sasa wewe waneni mwana ni kwa. Wacha Mungu tupate kuona ule. Wewe mwana wa dile wewe chini upate kuzoeana na maneno yake. Nikechwa ngeyo ni wale wewe. Tamboya baba si wageni. Ndio kwa bisiko. Tutakuwa tukidumu. Wewe kwa nyasi chiwa ndalo. Tutasongesha watu mmoja. Kata oromo nikakaje. Tutakapofika. Wala mimi nikuwe. Tunakuomba mfano wangu. Nikana kama dunia nyamela. Tutakwenda kumtazama dini. Mimi watu wenye zaa. Tutamani Mungu. Nini mangeteko lako alikuna nguvu hizi. Isiruwa wechete. Nimeze kwa maneno yako. Enyingi Yesu Kristo. Amen. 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 Ero kamano. Asante. Tuono mawadie. Nafasi tunapoendea. Wabiro duara mwadu wa ili sanduku. Tutakapo, tunataka tufungue sanduku. Kendo, wanyalo neno nyatiwa manyo. Nae, tunataka kuona. Wase yudo ni baba gika ka mama gionge gi watch. Wana wayake umeaka ana jambo. Wase yudo ni Pamela unge kod watch. Pamela ana jambo. Kaka Brian unge kod watch. Kaka Brian ana jambo. Umiwa wago nene sairo kamano. Kichumagi duto nitige na sairo. Ayate ni kazi ya mbibu. Ili tuwolo ibiro biro kiriedo tinene tido kama. Tamuona ukitiga hivi na ukieza. Mondo wanenya tiwane. Ya sai mondo mbido kwa amalo. Nejoma de gombe nene. Utapona pita hivi. Nina waja mali yangu naenda. Wanene tukalo kama. Naenda. Kweni kweni naenda. Nina waja mali yangu naenda. Kweni